Mimi nataka niongee mada kidogo, alafu tuonane kesho. Na mimi nataka niseme hivi. Unajua Ruto alitumia mfano mzuri akasema wajinga waliisha Kenya. Hiyo ndio alikuwa na kampeni nayo. Anasema bwana tuache mchezo, wajinga waliisha. Kumbe bado kuna wajinga wengi hii Kenya. Wengi. Ruto alisema wajinga waliisha. Kumbe nimekuja kugundua bado kuna wajinga wengi katika nchi yetu ya Kenya. Unajua mambo ya gas. Ruto akasema mzuri kufikia mwezi wa sita, tarehe moja, bwana hii kitu itakuwa 500 na utakuwa unachukua na 300. 300. Kumbe Ruto ni Petro times 4. Yule aliruka Yesu. Judas. Na Yesu alisema utakuja kuniruka. Akasema hapana. Petro akasema hapana, mimi nitakufa na wewe. Lakini wakati kiliumana akasema mimi si wako. Hata kutembea kwako wewe ni mfazi wa Yesu. Hapana. Sasa wakina Kimu hapo alikuwa anapiga kelele ya Ruto, UDA UDA. Sasa hivi anakuja hapa kutupigia hesabu ya pombe. Nani amekwambia utupigie hesabu ya manyumba na nini? Na wewe ulikuwa mfazi wa UDA. Nyinyi kuleni ujeuri yenu. Wale watu walipigia UDA, msikuja hapa na mathematics. Juu kwa hiyo baloti, hiyo baloti moja ilikuwa Raila Molo Odinga, ilikuwa Wajakoya, ilikuwa sijui Mwaura ama Mwaure. Wewe haukuona Raila. Haukuona hata Wajakoya. Uliona tu Ruto ndiye atakusaidia. Kula ujeuri yako. Usitupigie sabu. Sisi kama watu wa Azimio tumezoea. Tumezoea maandamano, tumezoea kurusha mawe, tumezoea kila kitu. Kwa hivyo nyinyi watu wa UDA kaeni kando, sisi tukae kando. Tumezoea kulala njaa. Na mimi nataka niseme Mkikuyu yoyote asikuje hapa kukombleni mambo ya unga. Unga wachia Waluya, Wajaluo, Wakisi. Wewe kuja hapa tetea mchele, tetea waru, tetea cabbage. Unga power. Sisi kama Waluya tudefend chakula yetu. Na nyinyi Wakikuyu mmeunga ikapa. Mmewaja kukula mchele, mmewaja waru, mmewaja cabbage, mnakuja kung'ang'ana miguu yetu ya kuku, mnakuja ugali yetu. Na samaki. Kila mtu akule chakula. Waluya na kuku. Wajaluo samaki na ugali na omena. Mada ya pili, na namalizia. Naambia William Samoei Ruto, sheria ya wanajeshi inasema namba 2 linafaa chukue uongozi. Unakuja kwa media kudanganya ati wewe ulikuwa na power ya kuelect Ogola. Kama ulikuwa na power, mbona huyo mkale? Ogola alikuwa amekuomba kazi. Ulikuwa na power, yes, lakini Ogola alikuwa juu yako. Hiyo ni sheria ya wanajeshi. Wacha kutupana. Hata kama tusoma na unadanganya tukiona, tusikukatazi. Ruto mmoja anaulizwa pesa ya manyumba inaenda wapi? Ati si ushuru, ati pesa ni yako tu. Wapi? Inapatikana wapi? Aje, ati pesa ni yako tu. Yaani mimi nataka niambie Ruto, wakati wa Uhuru Kenyatta, nyumba zilijengwa. Si kuna Uhuru Kenyatta alijenga manyumba? Kuna mtu aliambia kate shilingi? Hakuna. Uhuru Kenyatta alikata mtu pesa? Hakuna. Naambia Ruto, na ninaambia maaskari wake, wale DCI ametuma hapa. Mimi nataka kuambia namna hii. Ruto amesema ni lazima mkatwe pesa. Na Ruto mmoja ndiye aliwadanganya atawaongeza pesa. Yaani Ruto kila mahali ananuka uongo. Hii government inanuka uongo. Kila mahali uongo. Na hii government inaongoza vitu ngapi? Mbili. Kitu ya kwanza uongo. Kitu ya pili mapenzi. Yaani pale wakikaa na kagua bibi wa nani mzuri, bibi wa nani mbaya, nani anafungua server leo? Nani anafanya nini? Sasa last month but one Omanga ndiye alifungua. Sasa hatujui, unajua hata hii porojo alisema ati Aisha Juma majambazo waliingia kwa nyumba yake wakaiba 1.5.
Aija Juma ni my boyfriend, waka leta kwa nyumba, wakamkula, akakataa kulipa, wakaenda na pesa. Azimio oi! Hey. Azimio oi! Hey. Azimio oi! Hey. Namalizia kuambia Ruto, baba saa hii, unaona, penye baba anaenda, unaenda. Unafikiria utabembeleza baba, aingie boksi yako. Baba hezi ingia boksi yako. Na tunaambia Raila Amolo Odinga. Mimi naambia Raila Amolo Odinga. Kama utasupport Ruto kwa hii government, baba, mimi nakuambia ukweli. Yani wa Kenya zaidi ya 42 million, wote hawatakuamini. Na hakuna siku watu utakuja na mtu kwa siasa, useme huyu anatosha, tuamini. Mimi ndajiua. Hii uchumi imeshika Mkikuyu, imeshika Mluya, imeshika Mkamba, imeshika Mnandi, imeshika Oria. Azimio pawa. Azimio oi. Kwa hivyo naambia Ruto tafadhali. Government kama imekushinda, wachia mwenye government afanye kazi. Na mwenye government ni Raila Amolo Odinga. Nikimalizia, ile kitu moja tu ningependa kusema. Ruto, kila boli FC kujanga tu, yuko na swara mzuri. Sindwe. After 7 years, ulikanyaga pali, tukakula gori. Oya, utaribu wiki. Wacha unge, wacha unge. Tunasema hivi. Sisi kama FC Leopard. Kama imbwe. Tunataka tufungue, tuanzishe branji yetu ya Jakaranda. Kama imbwe. Waluya wote. Ukitaka kujoin FC Leopard. Tunataka tuanzishe mambo yetu ya FC Leopard. Azimio hei, azimio pewa. Kwa hivyo wananchi wenye uchumi imepanda, na Ruto hako na uwangu, anadanganya gas, anadanganya kila kitu. Na sisi pia wafazi wa Azimio, tusilipe hizi manyumba zao. Ati? Kimbi, kimbi. Mkopoa. Okay, mimi ningependa kuongelea elaboration of Ruto interview. Kulingana na interview ya jana inatuonyesha kwamba Ruto ni muongo. Ile question ya kwanza yenye aliulizwa hata kuhusu health yake, unasikia alitudanganya ati ni kwa sababu ya alikuwa na campaign sana mpaka ile pressure ikaenda kwa miguu. Sasa unajiuliza kwa nini yeye peke yake alikuwa na campaign? Yes, mbona Raila hata wajakoya amenona, kila mtu alikuwa na campaign. So inatuonyesha kwamba Ruto ni muongo. Alafu hii mambo ya kutuambia mambo ya gas. Ruto anadanganya wa mama, ametudanganya sana mpaka saizi hata okay, wacha niendele. So Ruto ni muongo, alituambia gas ita reduce from venye tunainunua saizi mpaka 500. Jana nilisikia akisema, yeye hakusema hivyo, alisema mtungi peke yake. Sasa sijui watu wa pardon? Unatupigia kelele. Respect your age, please.